Na hiyo place ilikuwa inakaa makaburi kaburi ama hiyo place iko flat? Si flat, like unaona sasa place yenye kuna shwanga moto kila siku hapo na ilikuwa flat kwenye mnaekwa. But sasa unaona kando kando kulikuwa mwezi na kamilima milima. Unaona like unaona nyingine ni kama ilichimbwa juzi ama jana na imefunikwa bado unaona mchanga iko fresh. Alafu kwingine ni kama ime nini ilichimbuliwa kitambo. So like unaona kitu ya kitambo na ya saizi. Aikae alafu tena unaona hapo hivyo kwenye washachimba tena wanaweza kuja kuichimbua bado. So I was like kwani nini inachimbuliwa huko? So nikasikia inatumezika wengi. So hapo hivyo ndio akili ikaanza kunikujia. So kumaanisha watu wakifaint. Wenye mimi nilikuwa nafikiria na faint, si kufaint wana faint. Ni kukufa. Ndio sasa kama wanasema tumezika wengi, mwezi zika mtu akuuae. So mimi nikajifanya tu hapo hivyo bado nimefaint hapo hivyo. Nikakumbuka huko church kwenye tulikuwa sasa tumepelekwa in that dark rooms in hall. Hapo hivyo watu walikuwa kifaint, anatolewa, wanapelekwa na warudi. Alafu mkika hivi kidogo mnaona watu wengine wapi wamekuja. So like watu wanaongezeka, mkipungua wanaongezeka, mkipungua wanaongezeka hivyo tu sasa. So nikakumbuka kumbe hawa watu wenyewe wanasema wangu wanafaint wamemaliza mwendo, juu kumaliza mwendo ni kukufa, kumbe wanakujanga. Wanazika huku juu nasikia nasema wamefanya nini? Tumezika wengi. Okay, sasa wakachimba. So kidogo kidogo na tena tukua na watu wengine sasa wamekuja. Sio wale wenye walikuwa wanachimba na wenye walikuwa wamekuja na gari, wakashuka kwa gari. Wakaanza hapo hivyo sasa like wakakuja wametoa vitu kwa gari, vitu kama makasi, wembe, vitu kama hizo. So nakumbuka juu tulikuwa tumepanga hivi na line na tulikuwa more than 20. Mtu wa kwanza ilikuwa mama tu mzee akakatwa tumbo, kuna vitu zikatolewa kwa tumbo, hizo vitu tu za tumbo, matiti, macho, unatolewa di macho. So like unazikwanga tu like unazikwa una kitu. Sasa hiyo vitu sasa wakizitoa hivyo wanaweka wapi? Kuna karatasi walikuwa nayo iko na kitu kama maji, ni kama hiyo maji ndio inasaidia kuabsa nini, wanasema aje, kupreserve hizo vitu zenye wametoa kwa tumbo. So wanaweka, wakitoa mtu mmoja wanaweka kwa karatasi fulani, watoa ya pili karatasi fulani, pia ni wachanganye. Ya kila mtu inawekwa tofauti, unaona wametoa vitu tu mingi kwa mwili, unatolewa di macho. So kitu ni kama ulikuwa unabakisha tu ni mwili yako na miguu na mikono na kichwa, but so umetolewa di ulimi. Nikajiuliza di ulimi mtu unatolewa ufanyie nini? Na ujua sasa like watu kama ni kufaint wamefaint, obviously ukianza kukatwa unahisi uchungu. But utashtuka. But wako wana move kabisa. Jina kumbuka tukipangwa hivyo alianzia the other side na mimi sasa nilikuwa nimelala like third last sasa kwa watu wa mwisho. So watu wanakatwa, wanatolezo vitu zinaekwa kwa karatasi. But pia watu wenye wanakuja kuwakata kutoa hizo vitu pia na uwezi ukajua ni akina nani, jua walikuwa wamevalia vitu kwa mask na wamevalia gloves, hizo vitu wakianza kuwatoa. So kuna walikuwa watu wawili wenye wanakata wana, alafu sasa kuna wenye wanapea hizo vitu zinaekwa kwa hiyo karatasi iko na maji, zinaekwa kwa kitu zingine na unaona like kama hivi nini wanaekanga ice pop inaitwaje, oh hiyo box. Yeah, hiyo box. Uh-huh. Yeah, wana sasa ukishika kwa karatasi zinaekwa hapo ndani, zinaekwa kwa gari. Hiyo box zilikuwa mingi ama? Zilikuwa mingi. Juu nakumbuka walikuwa wanatoa kwa hiyo box moja wanaeka karibu nini hizo za karatasi tatu. So wakaendelea hivyo. So like mtu wa kwanza mwenye alikuwa shatolea hizo vitu wakamtupa kwa shimo, na sasa kuna kitu tu inaanguka kwa shimo. Wa pili anasema tumemalizana na huyo, mchukue tena hivyo kwa shimo. So like kwa shimo okay. Moja watu wa kukata na watu wa kuweka kwa shimo ni wale watu wa ni watu the same ama ni tofauti? Watu wa kukata ni tofauti na watu wa kuchimba shimo ni tofauti na watu wa kuweka hapo hivyo ni tofauti. So wenye walikuwa naweka kwa shimo na wenye walikuwa wamekaa hapo hivyo wakituchunga. Fast and affordable ride. So wenye walikuwa naweka kwa shimo na wenye walikuwa wamekaa hapo hivyo wakituchunga. Hello my good people, welcome.